namorso mtiti wa amamna nyama jao amamna morso wa iwao amade zungo wizo amade nyama ino amade ngozi shabotuka mna hindu mtiti emna nyama uo amamna hindu mtiti ya chuambaba haunishiwa na nuru na mwenje alafu ye formu nge amamna juayi wa wanyunyi ama juayi udona juayi mna juayi tijimru amba o juayi tijimru amba onyo beseja tiji onyo juayi tiji oyu beseja tiji oyu tiji onyo hamamna juayi kishifarada tijimru amba onyo tiji oyi muhima shinga zija juayi lanku ujuayi lanku shifaranza tulagua onyo huu oyu onyo beseja muhima basi ya tampo ya mtu meyo yeformu hamamna juayi ya lohari mwele fuzila mtume. Sala sala. Ya lafu imna tampo uo nuru yunishia. Ye tampo yungi yona faida ndribo fundi. E ya mwando. Ye tampo yonde yonesa waka uoinde mtume wa mwiso kabati mtume wa satan. Ye tampo yunga yonesa waka uoinde mtume imamu wa heni tumene zinabi. Ye tampo yunga yonesa waka uoinde mtukufu harumwezi umepi. Ye tampo hiyo e kamtu mengi harimwa nyumba omwenje uzimiha yonde yuko uhuniha nuru e kanga nyonziani nga mwendao mtume habu wale fuzi yawe hadisisa bofu nuru mtume kange hoda hono omwenje uzimiha yeto wale fuzi yawe hadisisa eka habu wale begalahi awe hadisisa, awole fukoli unia, ye tampo ya ujumwe. Ye tampo iyo. Eka mungu haikonea, awu hui tushi, awu hui busu, garantie mbe robo mze. Wafu, siwambiazo, ye tampo ya mtu meyue, yare mwani mungu. Iyueka hui tushi, hui konea, awu hutuwe busu. Ya wo garanti bumze yembe etampo ya mungu mungu akome etampo ya mungu udwesho kana unikwae udwesho ka ulatsimnikae signature yangu ufikiri kama za ule signature yani kwa ni directory wala fukonzo mwambie cha ule president ya mnike signature ya mbaya tu hazio ila decree udwesho ka ila decree la tolo ni president signe la fuli mtu kama decree ya mtu kwa utsimro mza ndio ni kwa decree ne mwingi ba hii tampo hiyo atanga kwa sohaba wa mtume ya kahenda mbiyo ya iparise sohaba wa mtume ya doba ukasha bin mwase usiku mtume ya unjilema sohaba ya mba haina mruna muwa na jayadive ya mruna mrinda na ina jayadive ya mruna mfanya na ina aje ya sohaba waka na akili intelijan hamba ya Rasulallah indami usiku ila waka ulekezale jaishi ya mirondo ze aran sika namba nkumbabe imbudaho yindreme kujaka ubenza shakundreme imbuda shakujaka ubenza amanzo ujo hime baho mkuni bibe mtamba kabati tabenzo mtume haja wala suababa shati katibuwa shayifuba shahanguga manzo ubuwe shayifuba mtamba kabati tabenzo mtumaheza shayikoija umbaju habuwa shayifuba ama mrulo hejekelila habuwa shayifuba esuhaba wala rambi ima suhaba hini mrapweka ramini kina Umar ikahareme mtume wa jombi wa mbugu mtume makoni ya sahaba ula rambiyo hato wabahe shefu bashahe hafanya mangudibiyo hanjiya mtume direkte hamkaza shefu bayena ye habusu ye tampo ya gotume direkte ambiya mtu ye objektifu tskanza ni busu ye tampo ya gotume mtume hamba haina wanzo ya ngale mdu wa mbevo ni nangale mdu wa mdu wa mbevo direkte haina mtu atahau awana mtu wa mpevoni na angalie mruwe. Ema sohaba, ya mimi ntije na busu, mtu ambashi ilamba hati mungu ya mnika, haina mtu nebati ya mtu mardi haba ya shaifuba, hardi haba ya lefuzi. Wanu wani soferisi teokasha, wuhu, felicitas you my friend, hubusu ye tampo ya hutuwe wa shio, mtu mamba wa mtu wa mpevoni mungasha. Na watu baki, kujoka unjia mpevoni matina hisabu tena. Yewa, ambia mtu mwaka, ambia mungu ya njaili ya harumuwa joka unjambewa ni sanjujima. Wofo wii, ukasha, wakana kakuziswa suali nsa kiyama.
wakana huzisi wasu alenti huya kiyama. Ukasha, kana usokeba mwenduri, ya ufanyaji, ya uswali, uungutuka ukuharimu listi watoka mjambewe ni watina hisabu. Ukasha binuse, mtune hama mbioka antamenu. Ukasha, uweparmi ya huwa joka mjambewe ni watina hisabu. Wafu, watukufu ngarendele yao mtume nge hombinguni nguhadithia na Mwenyezi Mungu. Na mtume hani nkiwaye tampu haremwayo, haya jaja duniani, ilo haremwale bega lelefu zile mtume. Sallallahu alayhi wa sallam. Watukufu, bufurawe jendele ya bazi minutika zila, mna suala mtiti na mnijibu la verite. Bufu, na mnambie za kweli, la verite watukufu, na mnijibu za kweli, na suala mtiti, rane jendele, na mnambie za kweli. Nyini, haida mvya kuna mbeza kweli. Mrata mbenrabo mrumadhani. Masiku matukufu ya hemi raji. Maudu de masiku, maudu vandereti. Lewe de masiku ya hemi jumwa ya mwisu ya humo zwa raji. Hena mbeza kweli. Eka nyini mru haka, haka wa wakati wa mtume. Yani, tunawa ba example. Eka uku wakata mtume, mru hajuo kana iye tampo ya hae. Yode tampo ya remwani Mungu, yone sawo kayende mtume, yone sawo yevalueri yende mtume wa mwiso, ye tampo yumri ya ikomea hau haibusu, mru ngujo njambe wa njibunze. Watina hisa. Eka uto, ujitawi ikomea, hau huibusu, uto itusho kwa mbono ja. Uto ingia mpevoni, watina hisa. Kuto jujewa, wala kama tima mrungo. Na mnambie, ujofanya jiwe. Ena mna tunambia, ena mna wajofanya. Ujobakiwe na ye 10 ans, ubakiwe na ye 20 ans. Yani ujobaki bahi udo ishila ze darasa bahi. Au ujobakiwe na ye bahi udo ishila mawaidha bahi. Yani ena mna nambie, ujofanya. Mna tunambia, ujofanya. Fundi meza, na renza atinendelesha. Timuzi sali mna suala, garjo uvenza lende. Esele, wanatua bakanga mrepeta, chaka mjo muzi sali. Che mna suala, tuse mjo fanya je, yani je sepa mtujo. Mjo unisabi, Mwenyezi Mungu arinekeza kheri, Mwenyezi Mungu arinekeza baraka, Mwenyezi Mungu arineke maisha mema, Mwenyezi Mungu arineke uno. Watukufu, gani muzi sali, mna suala mtiti ubo watukufu wa kheri wa ima. Mbuna nabiyeze kweli, ujo fanya je weo. Yani utojodwenda wekanto ishila darasa jau, hau hujo mbandali ya mziani mkubiroba la umjie ja, ubuwe lele fuziba na ulibusu, hau hujo mbuli ya halalama la ujivu izu, mzikare ubusu, hau hujoenda wa mfuarie, umwelezo kabo mtume tikanzani busu ye tampo hiyo, tikanzani kume, hujofanya hujoenda wa mweleze tartibu, yani ngojoka yoti nyangu mtume hobu wa lefuzi, ngojoka yoti nyangu. Kutsida wambiu kabwa nifuzi ya wuni haa wajaka yosefano. Hani hujwe ushinda uwelezi, taratimu ya buwe uko meye. Hau hujwe zamfu hau zawe mahujwe amba. Nga mfu hau nitu hufa, changa mjivurizo ni mje ziba nivano. Nga mjwe ziba nivano. Ni mzikare ni mje ziba nivano. Uko mele lefuzi la hei. Walewe hadithi ya. Mnato nambia yuze kawde ya jofanya bo watukufu wa kheri. Watukufu na renzati. Mwenyezi Mungu arinekeza hauhujwe ndambe bo mtume tijibawe tonlola. Ileka haulola haubuli ya shefu baba la ukome ye tampo. Yeba ye kama na mshe mtume haulola. Yeba haini usiku kutatojolo busu ye tampo yuyo. Kutatojo kabo watu lala lele fuzi la mtume. Wado busu ya bo mtu kujana na wahamba kremu. Yani ntiju wabofuji the renzat. Yenye wadadze hato shate kama mtume hakamlolani. Mbukata tulidoma mzonu wa hekremu. Mzonu handibye nufangile masaj. Mdria profete ya dokome ya ye tampo ya utume. Ye ibusu. Mtume mzonu ufangile mwana masaj. Vavo sheri wangu vani kusha na ufangile mwana masaj vani. Mtume mbukata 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 haina mdunge ni strategi ya adweifanya umuhimu mriyabusu ye tampo ya mtume sallallahu alayhi wa sallam. Fundi ngare ndawo esheleba za minutinga zendawo za isu o wakati ngu mshashi. Mtume sallallahu alayhi wa sallam baada Mwenyezi Mungu hamnika daraja na usifa na utukufu. Mtume hahadisi ye na Mwenyezi Mungu. Baada ya hadisi ye na Mwenyezi Mungu wa hadisi. Mahadisi menji endelea. Mtume alayhi salatu wa salamu. Esheleze minuiti banga sinamna wakati mshashi mbatukufu. Esheleze minuiti bu wakati nga wendawe shere. Mtume sallallahu alayhi wa salam. Ehafanya bufubeza esheleze minuiti banga sinapu ya bili. Mwenyezi Mungu hambi ya mtume ukaya Muhammad.
imasiku ya leo ya hemiraji ngamhuniko swala mengo mitano 50 swalat haina usiku wende waniko kumati wao haina usiku wa doswali swala mengo mitano 50 swala yani hapo 7h yo swala 7h30 swala 8h swala 8h30 swala 9h swala 9h30 swala 8h swala mtume ani kwanza swala mengo mitano zile ukazinu swala za farudhi obligatoire ubesho umati wako wende wa doswali mtume yani kiwale kadolila ya rere okay swala linu kado mtume ya hombi nguni yani kiwa ya rere linu bambu yewa iswala hadiyatu minamba linu kado mngu yani kamtume ya bala rere tiba ikali jahun dunia mtume abe hombi nguni yani kwa lekado mtume abalaze swala mengu mitano zili hawasuloha rume seti ya msieli haparisenda ika jibirilungu mlindu wadungana wadzubao wawasuloha rima ya sizi ya msiyeli. Waparisa mtume Musa. Mtume Musa hala uliye mtume Muhammad. Hala ya Muhammad. Ya wazi habari zilo mbinguni hajui hoje. Waha hoji huwa kwa hadisi wa namu. Hambati hadisi mina mungu ze vako mashallah uze. Ye haunika hindi na hindi. Haninka swala mengu mitano. Nibalilo umati wa hangu. Wende wado swali haina usiku farudhi. So 50. Mtume Musa mba. Wamba 50 swalati. Par jour, mimo umati wa hangu waniki wadwe, rakambili vochasi na rakambili vumasi. Kwa jaka uzi swali. Kwa jaka ukiriwe zi swali. Watu hafili hana hazi na maesha na tijichi. Wona wawandu walona mfu. Umati wa hangu mimtume Musa. Waniki wa raka nne, mbili vochasi na mbili vumasi. Kwa jaka nantanu wala kume wala afe. Dwe. Rakambili watasi wa swali na rakambili wa masiu. Ba, nuku wajaka uzi swali. Ito tindo wala walona imani, wawa shashi, wawa amini, wakane imani waka uzi swali. Na wawa ndu walona mfuu na ziungu. Wewe, umati waho wandu feble, wandu walome ziungu feble, wandu watona ziungu. Huninki wa senkanti. Ekanda ya mibo Muhammadi. Sijuamba ureje hivyo juhute na wando wambie mungu ya demenuwe mbabe. Ya mungu ze mbabe. Ekanda mingi. Ekango jorenge kwa nseye hangu nilo njo wambia. Reje ite nuha mungu yu. Rahawe jasa wansi dunia niyo. Manunga weho mbinguni ye bahatinga we niyo. Wojojo uhe hiyo. Wojo kakabati mrujo haka hiyo ito tindawe. Ranzinga we mbinguni rako jenzao. Gawu harumesi ziemu. Turudi uheye arumese timu yabo urudi urwariye uheye iho wakaya wende wambiye mungu kani bunguzizi kakaenda endambe ubunguzizi ole walisi umati wa watukufu rahane jendele ya limuziso ye kututini ya mtume Musa jm ya ye kututini ya mtume Musa mna noti speciali harumeye message ye kutu amba alayhi salam je imri ya risikini ya yeye ilo baya bofa kutumtini ya mnajemu kutona kapapa hea hawonuhuli bofa yeye ndo biyato kushinda swali za swali yungo ono swali antanu anu watuzi swali kutujua mungu mitano anumabiyo nisafiru sepafu ikabala deze sankantizo kabati ya jufanya hazi bofa kabati ya jufanya hazi kabati ya jufanya hazi kabati ya juhamsamwana kabati ya jopi hamba hendo ye swali mungu mitano yuzi mungu swali sana mruanzo ndi hazi mdungwanzo wa pemba hini, mdungwanzo wa lalene mdungi, mdungwanzo ya lisemwani, mdungwanzo wa ndarumo bunjili, mdungwanzo wa ndihari maja, mdungwanzo wa ndarumo, ya mdungwanzo wa uswali sewa na mungu mtano sana. Iloka, abutuzuka unudia mdungi gratu. Bufu, sefidiri sele sele mfiri gratu. Bufu, wavumu mtu watu ingi ya mdungi gratu. Ikaze swali mungu mtano yuzo mdungwanzo wa swali parjuru. Iyo sanga. So ni waziza ze kume na mbierishi. Ze kume. Yani ranzibo tasi hata midi. Wanzo uswali swala kume. Swala kume. This. Rangu midi hata dizuitari. Zikume basi. Rangu natuwa. Rangu seteri, sizeri hata midi. Uswali swala ishiri. Za farudhi. Imagine. Sizeri, seteri, seteri hata midi. Uswali swala ishiri. Ven. Nambirishi. Midi. Imidina. Inweri, trezweri. Hata 19h uswali swala ku uswali 10 namberishi hata ngu 19h jusqu'à 6h du matin uswali swala ishiri namberishi
ranzi dizinemvere uswali swale shi nabo kutuzu swali wakatudzima yotsitara weha ujoka ukhima uswali sanzima taraweha shaba hini swala abungi yono wakati wahayo ambiyeri shi hini swala yabo dizeri ngabo swala dizere dimi wake swala dize o onzere wake swala onzere dimi swala midi swala mide dimi swala onzere swala yabo mbato kufanya hazi ndao yabo mbato kabula mbendu ndao iluka faa aizo mtume Musa hawono hule fafi mofa mtume Musa hawono edepa na mumike noti speciale mtume Musa ba hawono edepa hambia mtume kwa omba shola mungu mizano mtume Muhammad senkati iyo amferi zero umati wa hoko wana mshina ze shola iso reje yonu ambia mesi mungu mungu ze fafi mtume haishia owasuia mtume haishia haukanabo yo selam fer gratuit directement selam fer gratuit no mtu atoingia gratuit arma moro mtu ingie moro nibure bure bure nguro avabo tu yo de la fer gratuit mtume Musa mtujua ngarjo humnikano tindini mtujua ngarjo humno menda hivi haukasa minutengaza ndo za isa nga mdo nisamehi watukufu na vonga po poya vili nanto nipezeni njia basa rahare jazia subhanallah ilazim la hawla wa la قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله العظيم هاي متن محمد هم بقوا إلى مرجعي متن محمد هم كان رونغو زغوس أمة وهانغو سنو ونانزير مجردين رجعي هاي كان رونغو زغوس أمة وهانغو رونغو زجوكا نخيرين أمة وهانغو أمردين رجعي متن غو جمدو رانزم متن مرجعي هنام بيام يزم غو كايا ربي بونغوزي زو أمة وهانغو بازي سوالا زنونغيزو زينجي Mnyezi Mungu amba tivunguza ntani. Abasa balia ye 45 uwaere. Tivunguza 5, udiminuye 5. Mtume habalia ye 45. Hajo harimwe siziye msiyeli. Mtume Musa amba ya buhende hubunguziziwa. Amba mkwani vunguziza ntani. 5. Amba luze 45 ni yivesho umati. Mtume Musa amba kureje yenda vunguza amba vitera. Ba hizo zinji umati waho shele ba yoti tinyangu. Mata janja la antara la mfere gratitu ba yoti baya. Wezi, mtume hamba ndeje itena. Kwende, wambia hai, mtume arda reje. Hambia mnyezi mungu kani vunguzi zetena. Mnyezi mungu hamba tuvunguza senki. Haba hazibaki karanti. Harejo hamtume Musa. Kureje itena ndi ya vunguza. Mtume arda reje. Habunguzi zwazibaki transenki. Haribi haja. Kwenda mwana mungu ya munguza. Mtume arda hea. Habazi baki tranti. Hacho hamtume Musa. Wanzo nza. Kureje itena ya munguza. Mtume arda hea. Mungu wa munguza zibaki vensengi. Haribi hacho. Kureje yenda ya munguza. Harida hea. Zibakive. Kureje yenda ya munguza. Harida hea. Zibaki kenzi. Haribi hacho hamtume Musa. Kwende wa munguza. Harida hea. Mungu wa munguza. Zibaki disi. Hani rahale jendelea. Yani namtumia jemu speciali tena mtume au kaile ankuraje ile nuzama mtume yuranza bofa ndo tudo kubadie heya ida ede man yekende hadungwa yekende hadungwa wote kayoti nyango yani mruso johambia mrukani keja uni keja uni keja wakati mna tujamba ni ndeza roya bwenza yani ngoto kayoti nyango mtume hotso kubela do heyo hamungu bunguza habunguziziyo bunguza habunguziziyo bunguza yesi nyango ya mahababa yote na mtume yao yuranza نبو مسولي من بي اللهم صلي وسلم عليه نبو بيتنا اللهم صلي وسلم عليه نبو متيني نجي مو سبيسيال مخصوص جيتيم نوتر بروفيت نا نوتي سبيسيال متومي غوتو هيا نبو غوزا هربي حاجة كاجا ديكوراجي ابو غوزا ابو غوزا ابو غوزا اي متومي حبا كيشا لا ديس متومار دا هيا كولا ديال جمعه زمبينغ هول هبا ميزم غوني بو غوزي تاتنا ز ديس سي ميزم غوا باتي بو غوز ابا هانغيزو 5 تبغوز أباها إريا أمتي وهاو خمسة صلوات حين وسيكون واجو صلى صلاة نزان والفجر نزيمة ومتسانا نزيمة ظهوري وجيونيه للانصيري وكانوا وقتوا هوا تبو مغرب أبو مغرب وجو صلى أبرى وجو صلى لا إنشاء ولا لوفوم دا وبيكات سواني كصلاة نزان وبس سنك نزان نزيمة والفجر ولا وصلى والفجر زميلي بالا Hata wamtana wajua swali ya dhuhuri hiyo wenza unizabariza hata wanansiri wanizabariza hata wamaharibi hata masi waswali ila insha wa la lewafumu tuni kaze nsani mtu Muhammadi habalaze nsani hadzubu harimwesi ziemu siye mtu ne musama ya mzibaki ya mungu zwaba hazila kume hamba mwani mungu zibaki nsani senki wanifajiri Nous voulons à Tougouri, nous voulons à Suiri,
maharibi novolesha mtume Musa hamba kureja yende yabunguzanda rutsena zabaki ndiye kureja mtume Musa hamba kureja.